njuki. Kuringana na gikundi giki baugite barenda kuritana akariba county ya Tharaka Nithi manto jege kurithia njuki na kinya ora muntu ombaga kwithirwa agiketha na incho nikienda bakomba kwithirwa bakendia na ibateithie kiri muturire jwao. Kuringana na umwe wa abitha baraba ukarekere gikundi giki wizikena ta Kennedy Mwangi augite barenda kuritana nkurukia kari ngiri ijere kumakere county ya Tharaka Nithi manto jege urithi bwa njuki. Mwandiki uto ntoto Murimi wa Mbogo na ripoti yu. Gikundi gitari gya kithirikari kiria gikumenyekana ta WeFarm Green gikinyite ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kuthomithia akari gitumi gya kurima urimi bwa njuki araba kubaretera miato amwe na njuki chiongwa. Tumewasomesha wakulima, kampuni imejitolea kusomesha wakulima ili waweze kuerefuka. Na kama vile mmeona tuko na nyuki ambao tumekuja nazo, tumeletea wakulima kwa sababu hizi nyuki zitakuja zisaidie hii eneo ya Tharaka Nithi County. Now we are able to train people from the ground up to be able to get themselves to manage their own projects without having us all the time. Gaba kiuga ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi bakwirigira kurutana arimi nkurukinya ngiri chiere. Wakulima wale ambao tumewafunza kwa sababu si siku ya leo tu peke yake. Tumefunza zaidi ya wakulima 200 kwenda juu. Kwa hivyo tunatarajia wakulima kutoka 2000 kutoka Tharaka Nithi County. Na ndivyo kutoka sasa tumekuwa na maonyesho ya nyuki. Vile watu wanapaswa kukaa na nyuki kama hivi, vile tumekuja tunakaa nazo hapa tunacheza nazo hivi. Leo ni kuwapatia hiyo motivation ya kukaa na nyuki. Araba ugite bathukitie tagaria rire nyuma ya kumenya Kenya ibariganirwe kiguni kia urimi bwa njuki. Kwa mara mingi tumesahau kufuga nyuki. Nyuki ina faida mingi. Inatusaidia kwa mimea, kwa pollination, inatusaidia kwa madawa ambayo inatokana na asali, na propolis, na venom. Pia inatusaidia na byproducts ambazo zinatoka kwa asali kama soap, honey wines. Pia tunapata asali inatengeneza vitu tofauti tofauti kwa viwanda. Na ule na product mingi muno ta mwanjogu ile ingitethia mwana ici wa kawaida agakorwo akigitagate akionaga mbeca nacio na imwe ile na goro muno thiini wa njuki ntundu kuri nemwe etagwa venom iria anante kumenya kintu kira ingikorwo kiri na goro ta kiu thiini wa Kenya ana thiini wa nthi yonthe. Na bwarimi bara bathomithitwe bakiuga bakumenya kinya urimi bubu bwa njuki ugaukiria urimi bwa irio bira bingi ndeni ya Kenya. Njuki irutaga irio ciao kiri mawani ma mimera, na riria ithi kuruta irio mawani ma mimera ni magutethereria aspect etagwa ino pollination, ni gutethereria in pollination. Koguo the two depend on one another. Njuki ni kuona irio kuma kire mimera, mimera nayo ni gutethereria in pollination ni njuki. Na koguo if we emphasize on or we put a lot of emphasis on beekeeping in one or the other, we are also helping in food stability. Ende gikundi giki kiugite kirirutana arimi na baraba gwitigiria kurima urimi bubu bwa njuki ibagutetherwa kinya guchwa thoko ya ukibwago. Now there's a lot of market, especially exports and also internal, because a lot of trainings you go to MSMEs mnaambiangwa value addition. We are able to help them find market. Market is not something that you go and unaingia tu kwa soko. We are trying to improve the kind of market people are getting access to, because you're trying to have quality things. We are only being able to export and deal with the selling of products that we can control how they are produced. Kinya barutite mbeto kirimbe umbethe kinya bakuthungira kiri urimi bubu bwa njuki. Thiini wa antu mama young nimabatie matikone matikauge urimi utene o alimagwa tene wa njuki walimagwa ne akuru ntukuino muntu nikiriona kiria gutetheka nakio nikiabatie kugitate bona ni mache mali menjuki na mali manjuki bantu bagutinda gwikaraga na street ni makiriungaga
mbeca ikamachaga baria mari ni tundu guki uri na market. Kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe mbita murimi wa mbogo. Mutegeri riboti uyu ya murimi wa mbogo yegie mauritani jegie urithi bwa